Nikaogopa sana, juu alinishika na nyuma hivi, akanisukuma mpaka bedroom yake juu hakukuwa na bedroom ya wageni. Akanisukuma mpaka bedroom, akaniambia toa manguo ama nirarue zote. Nikaona nikipishana na huyo mtu ataniua. Ilibidi nikatoa manguo, sasa twende tulale na yeye tufanye sex. Badala ya kwenda kulala na yeye kawaida, akanikuja na nyuma. Anakukunja, anataka kuingia njia ya choo. Anaingia njia ya choo. Na alifaulu kwa sababu alikuwa na nguvu, ni mtu alikuwa strong. Niliumia sana kwa sababu sijawahi fanyiwa kitendo kama hiyo maisha yangu. Haya, karibu sana. Kwa majina ni nani? Kwa majina naitwa Caroline Chepkorir Biegon. Caroline Chepkorir Biegon. Hii ni Bob Shakula Show. Ningependa sana ujikakamue tunapoanza hadi tamati. Najua umepitia mengi na magumu, ila yote tunasema umekuja leo ili story yako ikitumike kama kifungua macho kwa maisha ya mwanadada, kina mama ambao wameoleka, wako kwenye ndoa, vijakazi ambao pia wanafanya kazi za nyumba na kazi zingine. Karibu sana, ningependa utudokezee kisa cha maisha yako. Ningependa tuanze. Asante. Kwa majina nimesema naitwa Caroline. Mimi ni msaliwa wa Kitale, msichana namba 3 kwa ile boma. Caroline, sauti utaweka ya juu, nasikia kuna kelele mingi hapa leo Jumapili. Sawa. Haya. Mimi nilisoma kuanzia darasa nursery mpaka darasa la 8 na sikufaulu kupata school fees ya kuendelea, nikarudia tena. Ila sikufaulu kuendelea tena na secondary kwa sababu ya school fees. Niliishi kwa maisha tu ya kuhangaika hivyo. Nikaamua kufungua biashara ya kununua matunda nikiuza, ila nauza nikipea wazazi wangu pesa. Na niliona ni maisha ya kudhulumiwa juu hakuna mtu alikuwa ananisupport. Nikatoka kwa ile boma nikaenda kwa aunti yangu kuishi huko. Nilikuwa tena huko nafanya kama mtumwa, na wachungia ng'ombe, nafanya kazi za nyumba, sipati malipo. Nilidecide tu kwa roho yangu, nikaona iko acha gani nikae kwa watu, acha nioleke. Na nilikuwa na mchumba, tulikuwa tumeanza kuchumbiana hapo, anakuja ananiletea baremende, ananiletea nguo. Kuna nguo nyingine ya material ya Krimbilins. Wakati hiyo ilikuwa imetokezea. Hiyo nguo ilinipendeza sana mpaka nikapenda hiyo mwanaume juu. Mimi sikuwa nimenunuliwa nguo. Amekununulia Karinda. Karinda ilikuwa smart sana. Nikifaa nikienda kanisa naona kweli Mungu ananipenda. Umekaa Chepkorir, ni Chepkorir. Sijawahi nunuliwa nguo na mtu. Ilikuwa mara yangu ya kwanza. Sasa akaniambia kama anapenda anioe. Mimi sikukataa juu niliona kama naweza kufanya kazi hizi zingine za nyumba. Ni nini itanishinda? Kweli nikakubali. Nikaambia sikuji kwako, kuja ongea na aunti yangu, na wakakuja wakaongea wakaelewana. Mimi nikaenda kwa ile boma. Ila walifanya kila kitu, wakaenda kwetu wakaomba msichana na nikarudi kuishi kwa ndoa. Mahali pale changamoto ilikuwa mingi, masito sana kwa sababu wazazi wangu wakubali nioleke kwa tribe nyingine. Walikuwa wanataka tu nioleke kwa tribe yetu. Sasa mimi nilikuwa nimempenda huyu jamaa juu alininunulia rinda, mimi sijawahi ona nguo kama yeye, ilinipendeza sana. Nikaona hapana, huyu tutaishi na yeye. Na kweli tuliishi na yeye kwa amani. Ile mama mkwe tu ndiye alikuwa tatizo kwa ile boma. Hiyo ilikuwa tribe gani? Walikuwa Kikuyu. Na mimi ni Mkale. Na nilimpenda sana. Juu alikuwa mwanaume wa kwanza mimi kunitongoza. Na alikuwa mzuri, rinda. Rinda ilinipendeza na niliweka hiyo rinda kabisa. Nilirudi nikatupa nikiwa huku Nairobi. Sababu nilikuwa ninaikumbuka na juu ilikuwa ni ile material ngumu. Sasa wakati nilipata mimba nikazaa mtoto wa kwanza, maisha ilikuwa tu mzuri. Akakaa, ila yeye akienda kazi, akileta pesa ama chakula, anapea yote mama mkwe nje anigawie mimi. Sikukuwa na uwezo ya kuchukua nimgawie, yeye nje anachukua, anasema wewe ni mtoto wangu. Sikukataa, nilikubali, but nilikuwa nafinyika sana. Kweli. Juu ile boma ilikuwa na watoto wengi, lazima wagawie watoshenjo, mimi kidogo ninabaki ni yako. Ni yangu, na yeye nje ametafuta. Ilifika mahali nikaona hapana, nikaongeleza mzee wangu na akasikia, lakini akaniambia atajaribu juu ni mzazi wake. Tuliendelea tu kwa ile hali, nikazaa mtoto wa pili, wakuja nikazaa mtoto wa 3. Sasa huyu mtoto wa 3 ilifika mahali anataka kuchenga nyumba. Akapata mabati za kubrok mahali. Akanunua, ilikuwa sasa tuchenge nyumba. Sasa after wiki moja mwenye aliuza hizo mabati akapatikana na aliletwa mpaka kwangu, na mzee akashikwa pia yeye, badala wapelekwe kotini wa kesi hiyo kesi juu hata hizo mabati wenyewe walirudisha. Alipigwa mpaka akauliwa. Mimi kujaribu kwenda kuambia wasasi hiyo usiku, wakati alikujiwa hiyo usiku juu tulikuwa tumelala, kwenda kuamsha, wakakuja wakanifungia kwa nyumba nisitoke nje nisiwafuata. Sasa sikuelewa mbona hii ilikuwa ni kwa sababu gani.
Juu hiyo boma walikuwa wamenionyesha dalili ya madharau. Azin walikuwa wakienda mahali, mimi nabaki nafanya usafi kule, kufagia nyumba, kuchota maji, kuchotea nyumba ng'ombe maji. Kuna time niliingia kwa ile boma, kuna mahali niliambiwa nisiwe nikienda. Sasa hapo kwa hiyo boma, mimi siku moja wakati hawayuko nikasema nataka nijue ni nini naambiwa nisiingie huko. Kweli nikafika hapo nikapata kishimo imefunikwa vizuri. Nikaifunua. Nilifunua kwa utaratibu, kuangalia naiona kikitu kinabumua huku nyuma iko raf. Nikaiogopa juu nilistuka sana kurudisha. Nikaona hapana, lazima nijue ni nini. Nikafunua sehemu kingine kadogo hivi, kweli nikaona ni msekope. Tortoise. Nikafunika na nilikuwa na uoga, alafu nilichawa na kutetemeka sana juu sikuwa najua ni nini inazuiliwa pale. Na kumbe walijua. Nilifunua sikushika lakini walijua. Usiku nikasikia wakiita bwanangu, wako na maneno wanataka kuongea. Wakaenda wakaongea, alikuja karibu saa 6 ya usiku kwa nyumba. Kuja kumuuliza nini, akaniambia sitakwambia juu nakupenda, utakuasika sana. Hiyo ni mambo ya kaambia sawa. Mimi hata sikushughulika juu sikujua ni nini. Muda baada ya muda sasa ndio wale wenye walinunua mabati wakamkujia hadi kwa nyumba. Ndio bwana akaenda akauliwa. Sasa venye alienda akauliwa, mimi wakati anachukuliwa. Hao wenye walimuzia ilikuwa mabati ya wizi ama? Wale waliiba na wakauzia, yeye ni broker. Si alinunua tu yeye ajenge nyumba. Hakujua ni za wizi. Sasa zilipatikana kwa nyumba na kweli wakairudisha hizo mabati, but hawakuchukua hatua kwenda kwa polisi. Aliuliwa. Sasa wakati walikuja hiyo usiku wakimchukua, nikakimbia kuita wazazi, wakakimbia na wao kuwafuata. Mimi nikafungiwa kwa nyumba juu nilikuwa na mtoto wa miezi 3. Singeweza kwenda. Kufika kule nikasikia alishamalizwa. Sasa hali ikakuwa ni hiyo. Pole. Bwana akaenda hivyo, tukafanya matanga, tukazika, hiyo story kaisha. Nikabaki tu kwa ile boma hivi. Hakuna mtu anataka kujua ninakula aje, ninasaifa aje na watoto. Niliteseka sana. Na nini ilikuwa imefanya hiyo watu wakuasike vile uliona hiyo ni mzee Kobe? Nashuku juu sikuambiwa. Wakati walienda kukaa chini wao peke yao kwa nyumba, sikurudi kuambiwa nini. Hujawahi jua? Sikuwahi jua. Na lakini nilichukiwa wote kwa ile boma. Hakuna mtu alikuwa anataka kukaribia na mimi. Hadi wanaambia majirani wasipatikane mtu yeyote akitembea na mimi, ama tushie na yeye mambo, ama kama sina chakula wanipe. Anapigwa. Aliashumu yeye alikuwa tu anatembelea na muendea kwake. Mama mmoja jirani. Na alishikwa na baba mkwe wangu huyo. Alipigwa sana vita kwa sababu anatembea na mimi. Sasa mimi nikakuwa nimetengwa huku na hata kwetu wanitaki. Kwetu walinichukia kwa sababu niliwalekea mahali penye wanataka. Sasa huyu jirani yangu venye walipeleka hiyo kesi kwa polisi. Mimi kwenda kuchua kiini ni nini, mbona anapigwa juu yangu. Ndio nikaambiwa mimi niliua miungu zao. Ile Sekope ilikufa na ikustahili kwa sababu sikukuwa nimeintroduciwa na hizo vitu. Sikukuwa nimekaribishwa nijue kuna vitu zao kwa ile boma. So wewe kuona hii mzee Kobe uliua? Niliua juu nilistukia. Nilistukia na sasa yeye naye ilistuka juu ilikuwa inatarajia venye inafanywa ikakuta sio hivyo, ikakufa. Sasa ile kikao nye walikuwa wamekalisha bwana wangu juu hakuniambia, kumbe ilikuwa ni hiyo. Na rafiki yangu juu akakuja akaniambia. Sasa nikajua kumbe niliua miungu zao. Miungu ya mama mkwe. Naye niliteseka juu nilipitia mateso makali sana. Naam. Sikuwahi pata mtu akunipenda ama kunikaribia ama kunisaidia. Mahali popote naenda kuomba kazi, hakuna mtu ananitaka. Sasa nilisiti tu kuhangaika hivyo, nikanyang'anywa shamba, nikanyang'anywa ng'ombe yenye nilikuwa nakamulia watoto, nikabaki tu sina. Maisha ikakuwa ngumu, nikaona heri nirudi nyumbani. Nilirudi nyumbani na watoto wangu juu walikuwa wanataka kuninyang'anya watoto, but nilingoja wakati wameenda church, nikachukua watoto nikaenda na wao kwetu. Sasa wangekuja, walikuwa wanangoja kama nitarudi. Mimi kufika kule sikukawia. Nilikuwa nimeorganiziwa na mama mwingine niite kazi Nairobi huku nitafutie watoto. Sasa niliepa nyumbani kwetu kwa sababu wako wanataka. Nia yao walikuwa wanataka nirudishe watoto na nirudi huko. Nikatoroka nikakuja huku. Kuja nikaenda straight mpaka Ruai kwa kazi ya nyumba. Hiyo nilikuwa mara yangu ya kwanza kufanya kazi ya nyumba, sijawahi fanya. Sasa nikakaribisha vizuri, ule mama juu alikuwa anaenda kazi town,
bwana yake alikuwa amefungua butcher karibu tu but si mbali sana. Mimi nabaki na mtoto kwa nyumba. Yeah. Sasa siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu mwanaume akarudi kwa nyumba akaniambia umenipenda, yani wakati wameenda kazi bibi ameenda, yeye ameenda akarudi akaniambia umenipendeza sana. Nikamuuliza kivipi, na wewe uko na boma yako? Sisi kukuja kazi ya kupendana, nimekuja kufanya kazi nipate kidogo nipelekee watoto wangu. Na hiyo wakati nilikuwa nalipwa 1400 kwa mwezi. Naona hiyo ni pesa mingi sana juu nikitumia watoto wazazi wangu wanafurahia. Ule jamaa akaniambia na hakuna kupoteza wakati. Na ukipiga nduru ama ukikataa, alikuwa na hii kisu ya kukata nyama huku imeshinolewa huku na huku. Na kumalizia hapa na nakutupa. Hapa ni karibu na mtoni. Anakutishia? Alikuwa ananitishia. Sasa akakufanya nini? Nikaogopa sana juu alinishika na nyuma hivi, akanisukuma mpaka bedroom yake juu hakukuwa na bedroom ya wageni. Akanisukuma mpaka bedroom akaniambia toa manguo ama nirarue zote. Nikaona nikipishana na huyo mtu ataniua. Ilibidi nikatoa manguo. Sasa twende tulale na yeye tufanye sex. Badala ya kwenda kulala na yeye kawaida akanikuja na nyuma. Anakukunja, anataka kuingia njia ya choo. Anaingia njia ya choo. Na alifaulu kwa sababu alikuwa na nguvu, ni mtu alikuwa strong. Niliumia sana kwa sababu sijawahi fanyia kitendo kama hiyo maisha yangu. Alinirarua sana. Yaani nilikuwa nasikia si mimi. Ni kama hata nikaona tu afadhali aniue mara moja. But niliona hata nikikufa, baba watoto wangu alikufa, watoto wangu watabaki na nani? Kweli. Niliteseka sana. Ila venye alimaliza kuniamsha hivi, nikakuwa sina nguvu. Nikapaki tu pale kwa kitanda, akakimbia kaleta dawa, akanipea na akanipeleka mpaka kwa kiti mahali nalalanga, akaweka mtoto karibu na akaniambia nikijaribu kusema atanimaliza na hakuna venye bibi yake atamfanya. Sasa ikabidi tu nachinyamazia. Masaa jioni kuingia, yeye alikuwa wa kwanza kuingia. Akakuja akafanya kazi. Sasa bibi yake kuingia, akaambia bibi yake nilikuwa nimerudi kwa nyumba, kuna kitu nilikuwa nimesahau, nikapata auntie ni mgonjwa. Sasa nikaona niende niwaachie wafanye kazi, mimi nikuje nimsaidie kitambo kujange. Na bibi yake akakubali juu alikuwa anamtrust sana. Alielewa. Sasa mimi nikalala tu hapo, si kusema. Nikaumia tu, nikanunuliwa madawa, yeye anaenda kununua dawa. Juu anajua Kenya amefanya. Nikamesa ile dawa. Kesho wakanisaidia kazi wote wakiwa wawili, akaniambia ya chakula watoto utapika, umchamshie mtoto chakula umpatie. Wakaenda kazi. Kwenda bibi ameenda, yeye naye kidogo ndio huyo anarudi tena. Ile kitendo yenye alinifanyia jana, the same day anarudia na ni pale pale tu na ninaumia. Hata samaji niliumia. Sijawahi ona kitendo kama hiyo. Nilichukia sana wanaume, nikaona afadhali hata ukufa kuliko kuteseka kwa hali kama hiyo. Pole sana. Na nilingoja tu wakati amerudi kazi. Nikarudi, nikachikunja, nikalala. Asubuhi ikafika, walirudi, tukakula 7, wakaenda kazi kama kawaida. Nikatime sasa ile masaa kama hajarudi. Kaacha mtoto. Mimi nikaenda kutokea kwa gate, nikapata mwanaume alikuwa anachuana na wao, nikamwambia naenda hosi, mimi ni mgonjwa. Uniangalilie mtoto. Na nilikuwa naenda, sikubeba chochote hata manguo ili wasijue naenda wapi, but nilikuwa tu nitoke kwa hiyo boma. Na nilitoka kufika mahali kuna mzee fulani akaniona, akakuja akanishika, akaniumia nini mbaya, kama mimi ni mgonjwa. Na sijui mahali penye naenda. Unatoka wapi? Nikamwambia hapana, sikumwambia. Naye akakuwa akona roho ya utu, akanipeleka kwake, akapatana bibi yake, nikashughulikiwa pale, nikashughulikiwa, akaniendea dawa. Nilikaa siku 2 ndio nikawaelezea. Na nikawaambia sina haja kuambia ni wapi, ni area yenu tu, lakini naomba tu nipone, je watoto wangu sitaki niuliwe. Na wakasema tu ni sawa. Kweli nilikaa huko wiki 2 nikapona. Nikakuja na huyu mama, nikatafuta dada yangu juu nilikuwa na namba yake ya simu, nikampata. Nikarudi, baada alafu nikakuja sasa kukaa na yeye. Kuja kukaa huku Kayole. Nikaanza sasa kusikia mwili. Sielewi hii juu nilitoka nyumbani, wakati nilitoka kwetu nilikuwa na kitu kama mimba. Ni mimba, wiki 2 nafura, wiki 2 hakuna. Lakini nikiwa kwa ile nyumba hiyo, hii kukua ina nini sana. Sasa nikakuwa confused, hii kitu inatokea wapi? Ni nini? Kwenda kwa clinic sasa nijue. Nikaenda clinic patanisho pale, nikapimwa vizuri, akaniambia mtoto anatembea vizuri kwa tumbo, ako sawa. Nauliza, mimi sijakuwa na mwanaume kwa huyu muda, isipokuwa huyu tu mwenye alinienda na nyuma. Kwenda na nyuma mtu anashikanga mimba, sijui. Mungu nisaidie. Nikakaa kwa ile hali, nilikaa na yeye kitu nilipepa miezi 9. Kwa tumbo. Wiki 2 ni mimba, wiki 2 hakuna.
Inafura ikipotea. Nikaenda kwa kanisa, basta mali naenda naambia ati mtoto ako sawa uko karibu kujifungua. Nikaambia Mungu ninaenda kuzaa nini? Siku ya kuumwa hiyo miezi 9 imefika, siku ya kujifungua nikaumwa kweli. Nikakuja kwa dada yangu nikaambia naumwa, kaniambia twende hosi. Nikaambia siende hosi. Sijui baba mtoto, sijui mimi alitoka hapa. Hapa najifungulilia hapa. Wakaniacha nikabaki peke yangu. Sasa nikatandika hizo malazi nini. Ni bush. Kweli nilingangana nikabush na bush ewa, nilibush ewa mpaka ewa ikatoka. Dakika mwisho nikatoa nyama hivi karibu size kilo 1 hivi. Hii side ilikuwa ni red na hii side imeosa. Na si dalili ati ya mtoto, ni nyama tu. Nyama. But ilikuwa ngumu. Nikawaita majirani wakaniambia twende hosi mahali ulipimio. Nikaona sitaki tena kuwaletea shida. Kama Mungu ameshanikata, kama si growth mpaka ufanyie operation ndio itoke. Na imagine hiyo kitu ilitoka na maji tu kidogo. Hakuna damu. Ewa tu na maji kadogo. Na hiyo kitu ikaanguka. Juu kulikuwa na macho ya shimo, nikatupa hiyo kitu na nikakaa tu. Sikuumwa na mgongo, sikuumwa na mahali popote. Nikaambia tu Mungu ni sawa. Asante kwa kuniondolea, but sijui nini inaniendelea kwa maisha yangu. Nikaendelea kutafuta kazi za nyumba. Nikaenda huko Utawala kufanyia kazi Oria. Kwa siku ya kwanza, siku ya pili nikaanguka, nikafunjika mkono hapa. Ulienda kufanya kazi Oria? Akanipea omo na jik kuosha nyumba. Nikaanguka nikafunjika mkono. Hakunisaidia chochote, badala ya kunipea hata pesa ya kuenda hosi angalau. Nilipea 50 bob tu fare kutoka Utawala mpaka kwa nyumba hapa Kayole. Kufika hapa mkono ilifura kabisa. Hii hata mpaka saa hii haikuwa sawa. Watu wengine wa Samaria Mwema tu wa kanisa wakapita wakanipeleka pale hospitali, nikaenda nikafungwa plaster. Sasa niko sijui nitaanzia wapi nimalizie wapi. Na hiyo time nimekuja na watoto. Walifukuza watoto wangu kwa boma. Ilibidi nikaenda nikawachukua watoto 3. Nikakuja nikakaa nao, sijui watakula aje, wanasoma aje, maisha ndio hii. Lakini nashukuru Mungu juu wako hainiacha. Nikaenda nangu tunaenda kazi, nikaona nikienda kazi Sawaria siwezi, hizi za nyumba za kwenda kurudi juu ya mkono, sina nguvu. Kijana fulani akaniambia hapana, usihangaike, kuja nikupeleke kwa kazi huko kwa takataka. Huko juu utapata usaidizi. Na kweli niliingia huko. Kuokota takataka. Wale watu wakirusha wanafunganga chakula kwa mapepa, ndio tunakula mpaka saa hii na watoto wangu. Hiyo ndio imekuwa chakula yangu. Ndio napata kenye watoto wanasomea hapo. Either nipate nikose ni hapo tu. Naleta chakula naosha, nachamusha, wanakula na maisha yangu ina survive. Nyumba nayo kulipa ni shida. Ninaishi kwa manyumba tu, yani nilikuwa nafukuzwa leo huku nafukuzwa, lakini niliingia kwa boma ya mtu hakukuwa karibu, yani boma ilikuwa imekaa tu. Mimi nilibomoa gate na nikaingia huko na nikakaa. Mwenyewe kupiga simu akapigiwa simu, alikuja mpaka hapa akanipata, hata badala ya kunifukuza aliniacha tu. Juu anaona maisha yenye napitia si maisha mazuri. Ni mgumu sana. Juu alipata nikitoka na gunia, sasa nimeshaleta hiyo chakula na chamsha watoto, nimehakisha moto hapo ya kuni na chamsha watoto. Aliniangalia akaniambia tu kaa hapo, nilindia hapo, wakati nitakuja kuchenga wewe mwenyewe utajua mahali utaenda. Lakini nashukuru Mungu juu huko nimeangua ya watoto ninatoa huko, chakula ya watoto huko ndio natoa. Alafu huko kwa takataka kuna mama pia alikuanga mlevi. Alitupa mtoto na akaenda. Na ndio tulikuwa na yeye. Sasa singeacha huyo mtoto. Sasa mimi nalea watoto wangu na huyo mtoto huyo mama juu alienda sijui. Wapata ya kukula. Masomo ni shida. Hii wiki wanaenda, hiyo wiki nyingine wako kwa nyumba. Sasa maisha yangu tu imekuwa tu ni hivyo tu. Either nipate, either nikose. Niko tu kwa ajili ya hiyo. Pole sana. Alafu sijawahi pata mtu wa kuniambia anataka, yani sijawahi pata mwanaume yote kusema ati ananipenda anataka kunioa. Mtu akinipea namba leo, kesho nikimpigia ananiambia usinipigie namba simu tena. Hata sikujui. Yani ni bwana ya mtu. Nimefungwa design sielewi. Hata mtu yeyote tu, mtu anakupenda leo, kesho hataki kukuona. Ama unalala na yeye usiku mostly sana, hata saa zingine na asubuhi napatanga nimekuwa wetu huku na si kuwa na mwanaume, nashindwa hii imetokea wapi. Before tufike hapo, wewe unalala na mwanaume, yani mwanaume anakupenda, ukishalala na yeye ndiye anakutaki tena. Ukishalala na yeye hata ifiki mambo ya kulala na yeye. Una date na mtu mnaenda kupatana kesho. Sasa tumejuana na wewe leo, ananipea siku kuja siku fulani. Kesho nikimpigia simu
hata chukua ama niambie usiwahi jaribu kunipigia simu. Sikutaki kukuona kwa maisha yangu. Hata ama sikujui. Sasa mimi nilijiachilia tu nikaambia Mungu mimi si mtu, mimi nimekaa tu, mimi sijui niliumbwa aje. Yaani nimeishi tu hivyo. Maisha yangu tu nimekaa tu hivyo. Sasa saa hii watoto wangu ni ndugu yangu na ni wazazi wangu. Kwetu sitaki kwenye nilioleka sitaki. Ila unatamani sana upate mwanaume mwenye atakusaidia. Ningepata ninashukuru sana. Nitashukuru sana. Tuambie mambo sasa ya kulala na kuwait nayo iko aje? Asubuhi sasa ile nimelala usiku najikuta, yani saa zingine najikuta ni kama niko na mtu anakuja design ya bwana wangu. Mwenye alikufa. Mwenye alikufa. Ndio anakuja design ya yeye, lakini hataki anaficha sura nisimuone. Mimi nashindwa hii ni nini? Asubuhi kuamka napata nimekuwa wet. Nashindwa. Hii yote imetoka wapi? Mimi sijakuwa na mwanaume na hii yote imetoka wapi? Maisha yangu imekuwa ngumu sana. Hata nikijaribu kufaitia kwenda kanisa kufanya nini, sijawahi faulu. Kweli. Maisha yangu imekuwa tu ni kusunguka tu hivi. Sasa niko na kijana anaingia form 3 anasoma tu na shida. Hii mwezi yako shule, hiyo mwezi hayuko. Hao wengine tu ni yani maisha yangu sijui. Ninaomba tu Mungu tu anisaidie anifungulie njia juu sielewi ninaelekea wapi. Pole sana. Pole sana. Lakini naona umejikaza, si ndio? Najikaza tu. Mpaka ndio ufikie penye umefika. Mam. So mambo ya uchawi mwenyewe pengine hata hiyo ndio inakufunga ile uchawi uliua ya mother in law. Umejaribu kutafuta kanisa? Hakuna mahali penye nimeenda kanisa nikasaidika. Mpaka nikajiuliza au mapasta kuna hata mmoja anayesajua sababu ni nini? Juu nataka kujua nini inanisuia, nini inanifunga. Wengine wanaingia mahali wanafanikiwa wanaenda. Mimi tu nimepaki tu pale pale. Kama niliua hiyo vitu za wenyewe bila kujua, naomba tu Mungu anisamee, anifungulie njia niweze kujua ni wapi naelekea. Kwa ajili ya watoto wana baba, ni mimi tu nimesimama kama baba kama mama. Wanataka kukula, wanataka kusoma. Wengine wananiuliza kwani kwanza huyu mdogo juu wako ona baba yake anauliza mama kwani sisi hatuna baba tutaishi hivi aje? Natamani sana hata mimi niite mtu baba. Natamani hata mimi nisome juu sasa ile watoto wa watu wanaenda kufanya mtihani, wewe utalipa school fees ya mtihani. Tunakosa. Kweli. Pole sana mama. Basi mimi najua story yako ni ya kuhuzunisha na najua msaada utakuja, si ndio? Kuna watu wanaochi hizi show, kuna mapasta, kuna wanawake kama wewe watasimama na wewe, si ndio? Hata kuna wanaume wataamua kusimama na wewe katika hii safari. Manake Mungu bado anakupenda, si ndio? Kweli. Basi hao watu watakupata kwa nambari gani ya simu? Namba yangu ya simu ni 07 93 62 55 81. 07 93 62 55 81. 81. Majina inaleta Caroline Biegon. Caroline Biegon. Asante sana kwa wakati wako. Mungu akubariki. Amen. Na tunatarajia nikikuja for part 2 nieleze mambo mengine vizuri utapatikana, si ndio? Nashukuru. Viewers, asanteni sana. Let's support Caro penye tutaweza. Paka tuone amebadilika nitakapokuwa narudi kuangalia part 2 ya story yake na kuangalia pia vile anaendelea. Asanteni sana, Mungu awabariki.